Kabla sijamuita baba, kuna dada zetu wa East African Legislative Assembly. Aja tusalimie. Bismillah. Kibira hoye. Kibira hoye. Sisi tunafata baba. Mimi nilikuwa women rep ya Wajia County. Na wakati ya kura ya juzi, Wajia County ilipatia baba 80%. Mandera 80%, Garissa 80%, hiyo ni kura kidogo. Watoto ya baba iko kila mahali nchi hii, lakini washa nieleze Ruto. Watu, hii katiba ni yetu, si ya binadamu imoja, si ni yetu hii katiba. Lazima tuchunge katiba. Anasema kuna rali, nani yeye? Hui si, rali ni ya wananchi, katiba ni ya wananchi. Unajua shida ya hii inchi, wale walikuwa wanapinga katiba ndio wako kwa cheo, so hawaamini katiba. Tunamwambia hawa, sisi ndio tunachunga katiba yetu. Mimi nilikuwa delegate ya Bomas, na hii katiba ni yangu, ni nyinyi, ni ya kila mtu. Tulinde katiba, we must defend the katiba. Aya, Kibira! Kibira, sisi tunasema tuko nyuma ya baba, na tunataka kusema, wewe ambaye unaenda kuchokoza mama yetu, hey, tafadhali unakanyanga live wire, wachana na mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta, usimtandike kwa sababu wanaunga Raila Amolo Odinga, iyo ni msimamo yake. Kama wewe uko na shida, tunasema toka, toka, tunasema toka. Sheitani akija, sote tuko tayari. Sheitani akija, sote tuko tayari. Akija. Aya, Kibira oe. Sasa nataka tumkaribishe baba atufungie mkutano, si ndio? Jalango hajazungumza. Wapi Jalango? Ameondoka. Tamfikishia salamu zake, wacha tumsikize baba. Hello. Vijana hoy. Niko na neno moja peke yake. Yule MCA wetu wa Korokocho, Bwana Absalom Matach.